kwa mara ya kwanza kabisa mwanangu tuko root yetu. For the first time, Maria Makau Mondi. Nite pilot kwa sasa hadi saa moja. Kumbwa muna feel hivi, ya? This is how I feel. Uh-huh. This is how it feels to be at a 4 to 6 or 4 to 7. Bila shaka toka sasa mpaka saa moja takuwa pamoja na tumai uko tayari kabisa kubarikiwa. Hii ruti yetu jameni iko poa, iko fiti, iko freshi, gumzo kibao. Hadi mara ya kwanza kuwa jioni na tutakufikisha home kama piloti wako. Na bila shaka tuko naye Maria na kile kile kitakuwa shwari kabisa. Tupatie feedback yako kunaendaje, lakini nakuhakikishia kwamba zima hizo zingine zote ambazo ukizisikia kule nje. Alafu hapa cheza kama wewe. Wow, tuned in ni tayari kubarikiwa hashtag root yetu. Ni record, a record that hopefully will be global. Hopefully. Oh. So Amani does that. So I wondered, looking at you, what record do you think you can break? Nipatieni kipindi nitangaze non-stop mwanangu. Nipeni kipindi. Mtu anafanya kile ambacho unafanya. Faith Kipegon ukimbia alivunja record ya ukimbia. Alright. Painter anataka kupendi kwa sababu ni painter. Okay. Chef ametengeza sasa mimi nifanye hivi. No. Kama si afutangaza. Okay, sawa kutangaza. Hey. How long? Two hours is so short. Si nitaivunja. Ah, kuna kitu. Nipeni basi 48. Maybe a week. Haijavunjwa. No. A week hata wewe basi sasa dalala sangapi? Dalala sangapi? Eh? Haitaki wanyonge. Eh. One record. Dibo libo, iyo ni weee.